mchezo ya shabiki.com nilisikia kwa radio ya Citizen. Hii pesa nimeshinda nitazipeleka kanisani, nitachukua kiasi fulani niweke kwa biashara yangu, hizo zingine niweke kwa sababu ya school fees January. Nimefurahia kwa kuwa mama ameshinda. Sikukuu itakuwa kwa wingi na January sister yangu atapata school fees ya form 2. Mimi ni shabiki, je wewe?